usalama kaunti ya Embu chini ya kamishna wa kaunti hiyo Galgalo Hidi imeonyesha ushirikiano mkubwa na wizara ya afya kaunti hiyo katika utoaji wa hamasisho kwa umma kuhusu jinsi ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Kaunti ya Embu ni baadhi ya kaunti chache nchini ambazo hazijaandikisha kisa chochote cha maambukizi ya virusi vya corona. Japo kwa sasa kuna hofu baada ya ripoti kuwa kuna mfungo mmoja katika gereza la Embu ambaye amepatikana na virusi vya corona. Kwanza kabisa tuna screen watu wale wanaoingia Embu kutoka sehemu zote, kutoka upande wa Kiritiri ambao ni Ukambani, upande wa Nairobi hapo Rupingazi, upande wa Tharaka Nithi na Meru na Isiolo na kadhalika. Tunafanya ile tunaita screening, na kufikia hivi sasa tumescreen watu zaidi ya 300,000 wale wanaoingia Embu Pili, zile magari zetu za ambazo zinapeleka miraa sehemu zingine za nchi, miraa ile tunaita mokoka, tumefanya mikutano na madriver wetu na wale wanaohusika kupeleka miraa, na tumewaambia masharti zetu ya kuwa wale ambao wanaenda na hiyo gari wajihadhari, na wakifikwa hapo wanapotoka wanapimwa temperature zao na wakirudi, na wale ambao wameandamana nao tunahakikisha wale walioenda ndio wale wanarudi, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaongezeka. Jambo lingine ningeli ile mkakati ambao tumetumia ni kuhusisha wananchi. Wananchi wametupatia ripoti za kutosha kuhakikisha tumekabiliana na wale watu ambao wanaingia. Mfano ambao ningetaka kutoa ni kuwa, kama unakumbuka, kuna basi nne ambazo zilikuwa zinatoka Mombasa kuleta watu hapa kutoroka lockdown, ile partial lockdown ya Mombasa. Hizi basi tumezitrace na kabla hazijaingia Embu, tumehakikisha zimerudi Mombasa. Na hapo ningelipenda kumshukuru County Commissioner mwenzangu na maafisa wake wa usalama wa Kitui, wa Machakos na wa Makueni kwa kutusaidia ili kuzirudisha hizi basi Mombasa. Jambo lingine ningeli ambayo tumefanya baada ya wananchi kutupasha habari, kuna watu wawili ambao wametoroka Kilifi na wamefika mpaka Embu. Hao tumewashika baada ya kupashwa habari na driver mzuri ambayo aliwasikia wakiongea, na tukawaweka quarantine kwa siku 14 mpaka wamemaliza siku zao, ndio baada ya madaktari kutushauri ndio tukawaachilia.